Na mtazamaji, waziri wa William Ruto ajipanga kujifuta kazi ama kwa ufupi kujiuzulu. Wycliffe Oparanya, katibu wa baraza la mawaziri la vyama vya ushirika na SMEs, ameweka wazi kuwa uteuzi wake katika baraza la mawaziri ulizingatia utendakazi na uwezo wake uliothibitishwa. Wakati wa hotuba yake hivi majuzi katika kanisa la Mariakani Church of God South B, alieleza kujitolea kwake kwa utawala wa Kenya Kwanza, akisisitiza kwamba alikubali jukumu hilo kwa nia ya kuchangia vyema mataifa. Hata hivyo, pia alitoa onyo kali kwa serikali ya Rais William Ruto, akisema kujiuzulu ikiwa mapendekezo na mawazo yake yatapuuzwa, basi ataweza kujifuta kazi. Gavana huyo wa zamani wa Kakamega aliangazia umuhimu wa rekodi yake katika utumishi wa umma, akisisitiza kuwa wakazi wa Kakamega wanatambua kujitolea na ufanisi wake katika majukumu yake ya awali. Matamshi ya Wycliffe Oparanya yanaonyesha hisia ya kina ya kuwajibika kwa wapiga kura wake na uwezekano wake wa kujiuzulu iwapo Ruto hatamsikiza, kwani anaamini kwamba uzoefu wake unamwezesha kutoa mchango mkubwa kwa utawala. Alitoa ujumbe mzito kwamba ingawa yuko tayari kuunga mkono serikali, anatarajia kusikilizwa na ufahamu wake kuthaminiwa, ama sivyo atafikiria kujiondoa au kujifuta kazi kwenye nafasi hiyo. Maoni ya Oparanya yanasisitiza hisia pana miongoni mwa viongozi ambao ni sehemu ya wanachama watano wa chama cha ODM waliojumuishwa katika baraza la mawaziri. Je, mtazamaji, unadhani ni vyema Wycliffe Oparanya kuweza kujiuzulu au mawazo yako ni yapi kulingana na ripoti hii yake?